Na mtazamaji, kwenye makala yetu maalum tunarifio kwamba ni wanajeshi waliodhihirisha ushupavu. Na wanajeshi wana maji wanaolinda bahari Hindi ili kuzuia uvamizi wa aina yoyote baharini. Lakini kujiunga na kikosi hiki sio rahisi, kama mhariri wetu wa masuala ya usalama Kimeli Arab Kimei alivyobaini kwenye nafasi ya kipekee aliyopata kuingia kwenye chuo cha mafunzo ya wanajeshi wa majini katika eneo la Mtongwe na kutuandalia taarifa hii maalum. Wengi huitikia wito, lakini ni wachache tu wanaochaguliwa. Wenye ushupavu na aula zaidi wanahitimu na kujiunga na kikosi cha wapiga mbizi cha jeshi la kitaifa la wanamaji. Kikosi maalum cha wapiganaji wanaoilinda mipaka ya inchi majini. Kundi hili la wanamaji hutumia wakati wao mwingi baharini. Kazi yao kuu ikiwa ni kupambana na adui anajaribu kuingia Kenya kupitia bahari Hindi. Waliochaguliwa kujiunga na kikosi hicho huanza mafunzo ya miezi mitatu katika kidimbwi hiki cha maji katika chuo cha mafunzo cha wanamaji eneo la Mtongwe, kaunti ya Mombasa. Hapa ukakamavu wao uwekwa kwenye mizani kwa kufanya mazoezi kadhaa, kama kubeba tangi la hewa ya oksijeni yenye uzani wa kati ya kilo 20 hadi kilo 40 chini ya maji. Sio wengi wanaoweza kuhimili mazoezi hayo, ila walio shupavu zaidi. We have different kind of situations that we meet underwater that causes such training to be done. Poor visibility, heavy waves, sunken debris, unnavigated waters that it is very hard to know the situation. So if any eventuality happens during the dive, then the student is taught on how to solve a problem. Kujiunga na kitengo kinajulikana kama Clearance Diving Unit, wanajeshi wa majini wa humu nchini wanaojitolea ufanya mazoezi ya ustahimilifu ili kuhakikisha kuwa wako ngangari na tayari kupambana na adui majini. First of all, you volunteer to be part of a diving unit. One must undergo a physical screening test involving a 500 meter swim, 58 push-up within 2 minutes, 58 sit-ups within 2 minutes, and heave-up, 6 heave-ups within stipulated time, and also 3.2 mile run with a minimum of 23 minutes. Some of the specialized training they undergo include the airborne, becoming a parachute jumper. Also, we have the Ranger Strike Force, being part of the Ranger Strike Force unit, and also being part of the special forces of the KDF. Kenya diver students are given opportunity to train in India for a period of 6 months, in the US for a period of 8 months, in Egypt for a period of 4 months. Ni wanawake wawili tu waliomudu kumaliza mafunzo hayo yanayohitaji ukakamavu wa hali ya juu, na sasa wamejiunga na wanaume waliofuzu katika kitengo cha CDU. Kwa kazi ya diving si ile rahisi vile tunasema, kwa msichana ni ngumu. Lakini nilijitahidi, nikafanya diving this year, mpaka nikamaliza. Wasichana wenzangu kutoka Kenya Navy, na wao wajitahidi na wajikakamue, wakue divers kama mimi. Wasione hii kazi ni ngumu, ni rahisi kwa yule mwenye ako na roho ya kukua diver. Jeshi la wanamaji lina majukumu ya kushika doria kwenye fuo za bahari, kufanya mashambulizi kwenye meli zilizotekwa na maharamia baharini. Kadhalika, kikosi cha wanamaji huchakura chini ya bahari huku wakitafuta mabomu yaliyotegwa majini. The roles of the clearance diving unit include and not limited to underwater inspections, hull inspections, that's where we do inspections on both the ships or in water. We also do beach reconnaissance,
We also do hydrographic surveys, mine clearance, combat diving, underwater operations, that is underwater cutting, underwater welding, and various other operations. Ni kazi ambayo ina changamoto na hatari za aina yake. In an area where the enemy might have planted mines, you find that if you are a diver and the visibility is poor and you have not seen it, it's easy for you to detonate the mine and you will die. Ni siku ya kawaida kwa kikosi hiki maalum kilichokuwa kikishika doria katika eneo la Msambweni, kaunti ya Kwale. Kikosi hicho kilifaulu kuokoa maisha ya mvuvi mmoja anayetambuliwa kama Makame Hamadi. Mvuvi huyo aliweza kufikishwa katika makao makuu ya kikosi cha jeshi la wanamaji akiwa amepoteza fahamu. Hamadi anawekwa kwenye mashine hii na kukaa hapo kwa muda wa saa mbili hivi. Alikuwa amepata shinikizo la hewa alipokuwa baharini akitega vyavu vya kuvua samaki. Can also be used to treat the medical related diseases like gas gangrene, smoke inhalation and carbon monoxide poisoning. We are lucky to have this facility here in the Kenya Navy since it's the only one in Eastern Central Africa. And most of the time we use it for civil aid of the civilian divers who come here to seek for treatment. Baada ya kupata fahamu, Hamadi alifikishwa hadi katika kituo cha afya cha jeshi la wanamaji ambapo alilazwa na kutibiwa kwa muda wa siku mbili kabla ya kuruhusiwa kwenda nyumbani. Tumekuwa tumetia nyavu. Nikachukua mtungi nikazama chini. Nilivyorudi ni kwa mzima, tukatia nyavu ya pili. Nyavu ya pili sasa kuzama, nikachanga vipi kwa bunguazi fulani tu hivi. What happens is that when a person goes too deep into the water, they have to resurface in stages so that they don't get the decompression sickness. What happens is if you resurface too quickly, depending on the depth you've gone into the water, there's bubbles that form. They go and get trapped into several organs, including the brain, the heart, the joints. But what we fear most is when it goes to the brain or other vital organs. Jeshi la kitaifa la wanamaji liligonga vichwa vya habari Septemba mwaka 2012 lilipozaidia wanajeshi wa nchi kavu kuteka bandari ya Kisimayo nchini Somalia kutoka mikononi mwa magaidi wa kundi la Al-Shabaab. Kundi hilo la jeshi la wanamaji lilirusha makombora kutoka baharini na kuwawezesha wanajeshi wenye ujuzi wa kipekee kuingia katika bandari ya Kismayu. The Kenya Navy divers together with the Kenya Navy special boat operators, we were able to insert the special forces and the rangers into the enemy territory, and they were able to capture Kismayu. I am under no medication. I feel fine and ready to take this dive. Kwa sasa kikosi hicho cha jeshi la wanamaji kinaendelea kuwapa mafunzo zaidi maafisa wa kitengo cha wapiga mbizi na kuwaweka tayari watakapohitajika kuonyesha umahiri wao katika ulinzi wa taifa. Kimeli Arap Kimei, Citizen Nipashe, katika makao makuu ya jeshi la wanamaji Mtongwe, Mombasa.